Kama tulivyoweza kusema hapo awali, ni Sauti ya Kitaa Online TV. Mtangazaji wako ni Hamolava na kuletea taarifa kutoka Sauti ya Kitaa Online TV. Tumeweza kutembea kwenye kampuni moja ya BF SUMA na tumeweza kutana na baadhi ya viongozi. Wanaweza kuzungumza machache ewe mpenzi mtazamaji uweze kutambua na kufahamu ya kwamba BF SUMA ni nini. Kiongozi karibu. Niko, naitwa jina David Anasi Onyancha. Na ni senior member wa BF SUMA. Ndiyo. Labda kuna wapenzi watazamaji wanatazama na wamekuwa wakisikia hilo jina kwamba BF SUMA na hawajui kwamba BF SUMA ni nini. BF SUMA ni kampuni ya Amerika ambayo ilikuja hapa Kenya miaka 12 iliyopita. Ikaleta madawa fulani ambayo sasa kutoka wakati huu mpaka sasa yamekuwa yakiuzika, yakiuzwa Kenya, ambayo yanatumiwa kutibu magonjwa ya kinecha ya mwanadamu. Mbali na hivyo pia tumeweza kusikia mawili matatu na kuna baadhi ya watu wameweza kusema na kuweza kushuhudia kwamba mbali na kutibu kuna pia unaweza kunufaika kibiashara. Je, hiyo inakuwaje? Hiyo pia ni kweli. Ikiwa yanatumika madawa haya yanatumika kuuza kwa watu wengine, yule ambaye anauza anaweza kuitumia kwa kuiuza kwa bei iliyo juu kidogo ili apate faida. Na pia katika mwisho wa mwezi huyo ambaye anauza anapata marudisho kutoka kwa kampuni ambayo tunaita bonus, ambayo ni pesa isiyo chini, isiyo kidogo. Na kwa hivyo apart from kwamba hiyo dawa zinauzwa kwa kuleta kwa kutibu magonjwa, pia unaweza kuziuza kwa kupata pesa ambayo ni faida kwa mwanadamu. Tunashukuru sana. Labda ningependa kuuliza swali la mwisho ambalo labda ya kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye hii kampuni kwa muda mrefu na kuna baadhi ya vitu pia ambavyo umeweza kuvipata ambavyo tunasema ni faida kutokana na hii kampuni, na umeweza pia kusafiri kutoka sehemu mbalimbali na umeweza kuangalia pia jinsi watu wanaishi na vitu mbalimbali. Je, watu wangependa kufahamu ya kwamba ukikuwa ndani ya hii kampuni ni vitu gani unaweza kuvifanya ili uweze kudumu kwa muda kama jinsi ulivyodumu wewe? Mimi nimedumu kwa hii kampuni kwa miaka 13 sasa. Nimetembezwa na kampuni katika Kenya na katika Afrika na wakati mwingine nje kwa dunia nzima yote. Pia nilisema kwanza kwamba tunapata bonus. Bonus inaweza ikawa inakuwa na kuwa kubwa ambayo inasaidia kama mapato ya mtu, na nimepata hiyo mpaka sasa. Napata mapato ambayo ni makubwa kuliko hata milioni 2 kwa mwezi. Pia kwa sababu ya kazi ninayoifanya katika kampuni, pia kampuni imenipa manufaa ya kuwa na nyumba hiyo ambayo tunaita villa, ambayo hutokea kwa mauzo ninayoyafanya katika kampuni. Kwa hivyo kampuni hurudisha fraction flani kwa sababu ya kunipa moyo niendelee kufanya kazi. Pia kwa hivyo napata hiyo villa, na katika kampuni sasa kuna watu karibu 6 ambao wanapata hiyo nyumba. Mbali na hivyo, ulianza na kiasi gani labda cha pesa? Mimi nilianza na shilingi 540 kama bonus.
ni 540. Sasa mwezi huu uliopita nilikuwa ninapata nimefika kupita milioni 2. Hongera sana. Kila mwezi. Ndio. Tunashukuru sana. Ngoja turudi. Nimeweza kuzungumza na kiongozi mmoja wa BF Suma, ameweza kuzungumza mengi na pia mbali na hivyo naenda kumwelekezea mwalimu ambaye alikuwa pia anatoa mafunzo leo kuhusiana na hiyo kampuni ili aweze kuzungumza. Karibu sana mwalimu. Asante. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina mimi naitwa Joseph Mumanyi Nyanducha. Ni member wa BF Suma. Na tena ni trainer wa BF Suma. Na tena daktari wa kutibu. Jinsi ya kutumia hizi dawa tuko nazo. Wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wanakutazama vyema, labda wangependa kufahamu ni kitu gani kilichokuvutia wewe mpaka ukaweza kujiunga na kampuni hii? Mimi kwanza nilikuwa natibu na madawa ya kienyeji. Nilipopata kampuni hii iko na madawa ambayo nilikuwa natumia, nilifurahishwa sana, nikapendezwa sana kwa sababu hizi dawa zilikuwa nilikuwa nikitoa ngambo. Sasa nikaona zimefika karibu na mimi. Nikaamua kuingia ili nipate kutumia dawa hizi kutibu watu. Lakini nilipoingia nikaambiwa tena kuna faida ambayo mtu unapata ama benefits zile ambazo mtu unaweza kupata. Ndio sasa nikaacha kujua la kwamba unapata bonuses baada ya kuuza vizuri, na baada ya kufanya kazi vizuri kuna vitu vingine ambavyo unapatiwa na kampuni kama incentives. Kuna magari, kuna safari za nje na kuna safari za ndani hapa Kenya unapelekwa, na kuna vitu vingi ambavyo kampuni inatupatia kama wafanyikazi wa kampuni hii. Vizuri sana daktari, na tunatazama ya kwamba pia umeweza kuzungumza ya kwamba ikiwa kama mgonjwa ameweza kufuata ushauri wenu na kaweza kutumia madawa hayo vizuri, je, afya yake inaweza karudi sawa na kupona kabisa? Asante sana kwa swali hilo. Hizi dawa ambazo tunatumia ni virutubisho. Kwa sababu ni virutubisho vinarudisha sehemu ile ambayo imechakaa, imekuwa mzee, imeharibika kwa sababu ya sumu. Na hiyo sehemu ikirudishwa vizuri, kwa sababu hizi bidhaa zinarudisha hiyo sehemu, zinakuwa kama ni chakula ambacho kinarudisha sehemu ile ambayo imeharibika. Kwa mfano, mtu akikosa calcium kwa miguu yake na mifupa yake na meno, akitumia dawa yetu ambayo inaitwa Zaminacal, hizo sehemu zinarudi vizuri. Mtu akikosa kinga ya mwili ambayo tunaita ni immunity, akitumia dawa ambayo tuko nayo ambayo inaitwa Pure and Broken, hiyo inarudisha kila kitu sawa sawa na afya yake inakuwa nzuri kuliko zile madawa ya hospitali, kwa sababu madawa ya hospitali inaponyesha sehemu moja ya mwili inaacha sehemu zingine. Lakini hizi vile mimi naisielewa zinaponyesha sehemu yote ya mwili, sio sehemu moja. Kwa hiyo mtu akisitumia anaanza kupona polepole vile anavyokula chakula na anaendelea kukua kimwili wake. Okay, tunashukuru sana. Pia ningeweza kuielekezea mike yangu kwa mwalimu ambaye aliweza kufundisha na kuweza kuelezea ya kwamba ni faida gani ambayo unaipata wakati unahusiana na usambazaji wa bidhaa hizi, ama ukiwa memba, je, una uwezo wa kupata faida gani? Mwalimu karibu. Asante sana. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina najulikana kama John Sinda. Mimi ni member wa BF Suma, pia ni trainer, hasa na train katika upande ule wa biashara ambao kuna kununua bidhaa hizi katika bei ya jumla na kuuza katika bei ya rejareja. Hapo ndio tunapata faida ambayo hiyo huwa ni yako, alafu pia unapata bonus ile ya kila mwezi ambayo unapata kulingana na vile umenunua na kupata points ambazo umepata. Unalipwa bonus kulingana na points ambazo umezifanya. Pia katika kiafya tunapata manufaa mara mbili, sababu tukizitumia hizi bidhaa tunapata afya ya kimwili ambayo pia inakuwa inatufanya hata tukose kwenda hospitali, kwa sababu mwili unakuwa na nguvu na unakuwa na kinga ya kutosha. Na pia wakati tunafanya hiyo biashara tunapata ile faida ambayo inatusaidia katika mahitaji yetu ya kila siku. Kuna jambo ambalo umeweza kulizungumzia kwamba star 4, star 5, na kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi star 4 inamaanisha nini? Hizi star ni kama ngazi, ni kama vyeo
tuna yule aliyeingia mara ya kwanza anaanza na star 2. Hii star 2 ina points, inaanzia points 20 hadi 299. Alafu kuna star ya star 3 ambayo inaanzia point 300 hadi 999. Alafu kuna ile ya star ya 4 ambayo inaanzia pointi 1000 hadi 4999. Alafu kuna ile star ya 5 ambayo inaanzia pointi 5000 hadi 7999. Alafu kuna ile star ya 6 ambayo inaanzia pointi 8000 hadi 11999. Alafu kuna ile star ya 7 ambayo inaanzia pointi 12000 na kuendelea. Na malipo pia yanatofautiana kulingana na hizo star. Kwa mfano, star ya 2 unalipwa kwa 5% ya points ulizozitengeneza, star ya 3 unalipwa kwa 9% ya points ulizozitengeneza, alafu star ya 4 unalipwa kwa points 10 kwa 15%. Kwa hivyo kadri unavyoenda unazidi kupanda, si ndio hivyo? Vile unavyoenda unazidi kupanda ngazi, na ndivyo unavyozidi kupata 10% ya juu ya malipo ya zile points ulizozitengeneza. Okay. Tunashukuru sana, tuweze kurudisha mic yetu kwa mama yetu mpendwa. Mama, habari? Salama sana. Kwa majina unajulikana kama nani? Majina yangu naitwa Joyce Nyagake. Ndiyo. Mkaaji wa ISEBANIA Boda. Labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba hii kampuni wewe unaielewa vipi? Hii kampuni ya BF SUMA mimi naijua kuanzia mwaka wa 2019 nilipokuwa nina shida ya mwili. Miguu ilikuwa ikiuma na pia nikawa nimeambiwa kwamba niko na shida ya mgongo. So nikaenda training, nikapelekwa na upline wangu ambaye ni Anastasia, akanipeleka kwenye training. Pale niliona niingie nitumie hizi product na zimenisaidia kweli. Na mbali na hivyo, tumepata taarifa ya kwamba mnanufaika labda kibiashara kuhusiana na hii kampuni. Je, mpenzi mtazamaji angejua ya kwamba wewe umeshanufaika vipi, au unaweza ukamshawishi vipi ili na yeye kesho akajiunga? Okay, baada ya mimi kuingia katika kampuni hii ya BF SUMA, nimeweza kufaidika kifedha, nimefaidika kiafya, na pia ninaona watu wetu huangamia kwa sababu huwa hawajui, lakini sisi tumejua. Na wale watu wetu ambao hawangeweza kuwa karibu na hii biashara, napenda niwahimize kwamba ni kampuni nzuri iliyo na product nzuri ambayo itatusaidia katika fedha na hata pamoja na afya zetu kuwa salama. Tunashukuru sana. Ngoja nielekezee mic yetu kwa dada yetu. Kwanza umelipuka, umeng'aa sana. Hii ni BF SUMA imefanya haya yote. Ni kweli. Kwa majina unajulikana kama nani? Naitwa Sheila Catherine Sakaja na naishi ISEBANIA. Naishi ISEBANIA. Na tumeweza kutazama baadhi ya watu wameweza kuzungumza sifa nyingi tele kuhusiana na hii kampuni, na tungependa pia na wewe ukiwa kama mmoja wapo uweze kuzungumzia ni jinsi gani mnafaidika na hii kampuni, na tofauti na hivyo, je, ni jinsi gani hii kampuni inaweza kusaidia wagonjwa na watu wenye ambao wana nanili tofauti tofauti. Kwanza nikishuhudia kabisa, mimi kwanza nilipoingia nilikuwa na babu yangu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kisukari, hadi alikuwa kisii level 6, alikuwa katwe mguu wake. Na baadaye sasa nikakutana na mwenzangu ambaye ni Anastasia, akaniambia kwamba kuna dawa nzuri sana za health products za BF SUMA, na nikaenda pale nikashawishi baba zangu wadogo wakakubali. Na hakika ninavyowaambia ni vile, sina picha hapa kamili ningekuonyesha vile babu alitoka hospitalini na akaweza kupona hadi sasa hivi ako na afya yake na kuweza kukatwa mguu na kisukari iliisha. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na shida wa mgongo, nikatumia hiyo dawa na hiyo shida ikaisha kabisa. Na hapo ndo niliamua kujiunga kwenye kampuni hii. Ile unasikia kwamba kuna zawadi, kuna kutravel, kuna nini. Mimi mwenyewe mwezi uliopita nilikuwa mmoja ambaye alionifaika kwenda Masai Mara. Nilienda Masai Mara, nilijienjoy. Nilikuwa tu nafikiria ni story wanaongea. Lakini hakika kampuni hii ukifanya kazi pia kuna zawadi ambayo unazawadiwa. Tofauti na kwamba unapata hizo points ambayo inakulipa mshahara mshahara mwezi, na pia unapata faida unapouza hizo dawa, na pia kuna hizo awards za safari. Mimi nilikuwa na, ukiangalia Facebook yangu utaona ikiwa Masai Mara, utaniona kwa ndege, utaniona kwa
Kwa hivyo unafurahi sana. Na swali la mwisho labda ningependa kukuuliza kwamba ama ungependa kutuma wito gani kwa jamii na watu ambao wanakutazama hivi sasa hivi kutoka mataifa mbalimbali? Wito wangu ni kwamba sasa hivi afya yako ni dawa za kiasili. Na hizi dawa kika wanasema ina repair the broken tissue and cells or the organs of the body. Ina maana inaenda inafufua zile chembe chembe za mwili wako ambao ulikuwa umesharibika na kurudishia uhai. Tofauti na zile dawa za hospitali ambao wanasema ikiguza sehemu ambayo ni mgonjwa inaenda inatuliza, lakini baada ya muda huo ugonjwa huo unarudi tena, lakini hii inaenda kabisa inakurudishia uhai, zile seli zako zinarudi zinakuwa na afya kabisa. Kama tunavyoona pia uso wako una afya nini, mafuta gani unatumia labda? Hapa kuna mafuta pia za urembo zinaitwa Dama Eva cream, ndio unaona mimi natumia kwenye uso wangu. Mwili sana. Na kuna Dama Eva lotion ndio tunatumia, ni kabisa mafuta ambayo ina kemikali hata kidogo. Na pia kuna sabuni ambayo inaitwa inaitwa Anatic soap. Hii Anatic soap pia ni pure herbal, haina dawa yoyote ama kemikali yoyote. Na pia hiyo dawa, tofauti na kwamba hiyo sabuni inang'arisha na kutengeneza ngozi upya, pia inatoa vipele vyote kwenye mwili kama vibarango hizo. Watoto wachanga pia wanaweza tumia na inawapatia ngozi yao inaonekana inang'aa. Mbali na hivyo pia tumeweza kukutana na mama yetu mpendwa ambaye pia ni kiongozi wa BF Suma, na angeweza kuzungumza machache ili uweze kutazama na kujua ya kwamba anakwenda kwa jina la nani. Shikamoo mama. Maraba. Labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba unakwenda kwa jina la nani? Mimi kwa jina ni Anastasia Gati Masero kutoka Isebania. Kutoka Isebania. Labda ungependa kuwaelezea watu kidogo wamekuwa wakisikia kuhusu BF Suma na jinsi mnafanya kazi, na pia kuna faida ambazo zipo. Kuna baadhi ya watu ambao waamini, labda ungeweza kuelezea kidogo tu wapate kuelewa. Ni kwamba hii ni kampuni kwa jina BF Suma, kampuni ambayo inatoka Marekani, kampuni kubwa kabisa. Unakuja unafanya registration, kujisajili, unakuwa mwanachama. Kisha kuwa mwanachama, unapata bidhaa kwa bei nafuu wholesale. Alafu ukitumia unapata afya kamili. Tena ni ofisi kuu, unapata pato. Hii ni kampuni ambayo inafukuza umaskini kabisa na inaleta afya kwa boma zetu. Kwa hivyo ninawashauri wale wanaosikiliza, watafute ofisi yetu ambayo iko karibu na Transline pale Isebania. Tuko hapo, na pia tunaweza tukapeana namba ya simu kwa 0722 765837. Watafute kiongozi wa BF Suma kwa jina Anastasia Masero, wapate kujisajiri, wafukuze magonjwa na pia wafukuze umaskini. Na kama jinsi ulivyoweza kusema ya kwamba watu wana uwezo wa kujisajili, labda watu wangependa kufahamu ya kwamba vigezo ambavyo kama tulivyoweza kusikia umeweza kuzungumza na kuelezea, labda ningependa kuuliza swali ya kwamba kuna baadhi ya watu wanakutazama na wangependa kufahamu ya kwamba ni vigezo gani ambavyo mnazingatia ili mtu aweze kujisajili kwenye kampuni yenu? Ndio uweze kuwa mwanachama, kujiandikisha ukiwa na miaka zaidi ya 18, wewe umefaulu kuwa kabisa mwanachama. Hauitishwi masomo. Masomo yetu ni bora ukiwa na hiyo miaka 18, ukiwa na mdomo, kwa sababu mdomo huu tunaambiwa kwamba ndilo duka letu. Popote unapoenda unaenda na mdomo wako. Kwa hivyo mdomo wako utakusaidia kutengeneza pesa. Wakati unaongea na watu popote pale utakapoenda, wewe uko kazini 24/7. Ni biashara ambayo unafanya hata wakati uko nyumbani, kwa sababu ya njia kupitia kwa simu. Yes. Na ukiwa kama kiongozi wa BF Suma, na kuna baadhi ya watu ambao wako mbali na town, je, huduma zenu zinawafikia vipi? Huduma zetu ni kwamba tuko na namba nyingi za watu kwa simu, na pia tunawafikia kwa kuwatembelea. Tunaenda kwa vikundi, tunaenda kwa mashule, pia tunaenda pia hata kwa makanisa. Na pia tuna mashine ambayo inapima magonjwa, inapiga skani mwili mzima, inaweza kujua kwamba tatizo liko wapi. Na wakati tunapeana hii supplement ambayo ni chakula dawa, hiyo ni inaenda kutoa shida pahali ilianzia, the root cause, kwa sababu tunaelewa kwamba
dawa za hospitali ndio ni nzuri, lakini ukitumia kwa shida fulani, baada ya muda kidogo ile shida inafanya nini? Inarudi. Lakini ukitumia supplement vizuri kutoka kwa BF Suma, inafunja ule unani uzito uko nao kwa mwili, inaondoa chanzo chake na unapata tiba. Na kwa mkono hapa naona umeshikilia bidhaa ambayo ni ya kampuni yenu. Yes. Labda ungependa kuizungumzia kidogo, ni nini labda watu wanatazama tu ama ni gift watu waelewe? Hii ni kampuni, hii kampuni imetengeneza hii bidhaa kwa njia ya kimaarufu sana. Yenyewe inaitwa MNM. Ni dawa ambayo inafukuza uzee. Ni kwamba tuko na dawa ya uzee. Inafukuza uzee. Yes, kwa sababu gani? Ukitumia inafanya repair ya body tissues, inafanya repair ya body cells. Tunaweza iona. Inaondoa damu, ndio hii hapa. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unasahau sahau vitu, ni kwamba kichwa kimechoka. Yani ubongo wako umedhoofika. Ukitumia hii MNM unafanya kurenew kumbukumbu yako yote. Wakati mwingine tuseme kama wanaume wanakuwa natembea na mwili ambao labda wana risasi ambazo haziwezi zikapiga, wakitumia hii wanafufua viungo vyao vyote vya mwili, anaweza kafanya kazi kabisa. Na mbali na hivyo pia tumetazama ya kwamba tumetembea sehemu mbalimbali, lakini tumeangalia unaweza bali na hivyo tumeweza kutembea sehemu mbalimbali na tunatazama, unakuta kuna binti ambaye labda ni mwenye umri mdogo, lakini ukienda kumwangalia unapata kidogo hali yake sio nzuri, lakini tunaangalia hapa mama yetu kidogo hali nzuri, nini umependeza. Labda watu wangependa kufahamu ya kwamba mama unatumia mafuta gani ambayo yanasababisha wewe unazidi kumaintain mpaka sasa hivi mtu akikuona aweza kama. Kwenye kampuni tumetengenezewa mafuta kutoka kwa miti asili, hazina kemikali. Ukitumia inakuosha, inalainisha ngozi na haina madhara yoyote kwenye ngozi yako. Watoto pia wanatumia, wasichana wanatumia, kina mama wanatumia, hata kina baba wanafaa kuwa na ngozi safi. Pia tuna sabuni ambayo inakuosha. Ukitumia hii sabuni yetu ndio utajua kwamba kumbe zile sabuni zingine pale nje zimekuwa zikifunika uchafu. Ukioga na hii sabuni yetu unatakata kabisa. Inaondoa uchafu, inaondoa dead skin na inakungarisha kabisa. Labda ungependa kuweka neno moja kwa watu ambao wanakutazama na wakazi wote. Ni ujumbe gani unaweza kuwatumia au unaweza kuwaambia nini? Ujumbe nitakaotoa ni kwamba kwa mfano mimi nikijitoa kama mfano, mimi nimeritaya siku nyingi lakini nina nguvu, natengeneza pesa, nimefurahi. Ina afya ya kutosha. Umeritaya. Yes. Wajiunge na sisi. Tufanye kazi. Tusaidie watoto wetu, tulipe hata karo bila shida yoyote. Tutengeneze afya zetu. Kampuni inaalika kila mtu, haina ubaguzi. Aya mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia hayo yote, unayapata ndani ya Sauti ya Kitaa. Vile vile usikose kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hayo yote ni ndani ya BF Suma na unaweza ukawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii vile vile Facebook, Instagram kwa jina la BF Suma. Yote unayapata kutoka ndani ya Sauti ya Kitaa Online TV, behind the camera Kiki.